Waji sasa hivi katika taarifa za kimataifa, lakini kwanza rafiki yangu Jeff Mogiri ananiambia kwamba leo ametoa kauli yule bwana mmoja anayefahamika kama Humphrey Kayange, mchezaji mwenye uzoefu na tajiriba ya juu katika timu ile ya Shujaa. Amecheza miaka mingi na sasa hivi amestaafu. Kumbuka alishiriki pia katika mashindano Olimpiki mwaka 2016 akiwa na Shujaa. Sasa hivi hivi majuzi tu bwana mmoja alipewa tuzo na aliteuliwa kuwa miongoni mwa wale wanakamati wa ile shirika la kimataifa la Olimpiki. Yeye ni mwanachama wa kamati ya shirika la kimataifa la Olimpiki. Hapa tunazungumzia cheo kikubwa sana. Itakuwa wajibu wake, mawadhifa wake ni kuhakikisha wanaangazia na kuwakilisha wanariadha kutoka hapa nchini Kenya na bara zima la Afrika katika ile tume kuu ya Olimpiki. Basi tusikie kauli yake, kwa sababu tunasema hongera kwake sana. Jeff Mugiri alimpata pia na kuandaa mahojiano haya. Na mnazungumza naye Humphrey Kayange hapa, ambaye ni mchezaji wa zamani wa raga na ambaye vile vile ni mmoja kati ya watu ambao wamesimamia timu ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki, ambaye ni mwanakamati katika kamati ile ya Olimpiki ya nchini Kenya inasimamia riadha ama wanariadha wote ama michezo yote ambao wameshiriki katika mashindano ya Olimpiki, na wamefanikiwa sana kuletea Kenya tija katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2020. Na sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba kamati ya Olimpiki duniani imemchagua kuwa mwanachama atakayewakilisha wanariadha katika kamati hiyo ya Olimpiki duniani. Ningependa kujua anahisi vipi na hii inamaanisha nini. Kayange, wewe ni gwiji wa raga, mashindano haya umeshiriki miaka mingi, umeshiriki katika sehemu mbalimbali duniani na ulipata tija kubwa sana kwa taifa la Kenya, lakini sasa hivi umechaguliwa kuwa mwanachama katika kamati ya Olimpiki duniani. Hii inamaanisha nini kwako na kwa Kenya? Ya kwanza kwangu mimi kuweza kuchaguliwa kuwakilisha wachezaji kwa katika kamati ya wachezaji ya Olimpiki ilikuja iko na umuhimu sana, kwa sababu wakati tulipokuwa tukiendelea na mambo ya election na kupiga kura, watu walikuwa wajitokeza ili kwenda kusema watafanya nini wakiingia kamati, ili kwenda kuendelea kupaza sauti ya wachezaji katika hii michezo, ili kila mtu aweze kujua mchezaji ni mtu wa muhimu sana na sauti yake inahitajika kusikika pahali pahali decision inafanyiwa. So katika hiyo process yote niliweza kwenda na nikamaliza nambari 9 kwa nambari 9 duniani kwa wenye walikuwa wanaania, but nikaweza kumaliza wa kwanza Afrika. So nikaweza kupatiwa hii opportunity ya kuweza kukaa kwenye hiyo kamati na kuweza kuwakilisha wachezaji. So kwangu mimi ilikuwa ni furaha sana. But kwa sasa vile vitu zimeanza kutulia, kazi inatakana ianze, kwa sababu tumechaguliwa hapo ili tuweze kupata maoni ya wachezaji na tuweze kupeleka huko mbele katika kamati ya Olimpiki, ili waweze kuona welfare issues around the athletes zitaangaliwa namna gani. Hapa nchini Kenya umepiga sauti, umepiga kelele kuhusu wanariadha, kuhusu haki zao na kufanyiwa haki wanaposhiriki mashindano ya Olimpiki vile vile kimataifa. Na hii imekupatia nafasi nzuri sana kuwania nafasi hii katika kamati ya Olimpiki duniani. Hivyo ulikuwa unatarajia hii ama ilikuja tu ghafla? Unajua ukienda katika kura ni vile umeenda ukajiuza, na nadhani nilijiuza vizuri. Olimpiki wakati huu imekuwa tofauti sana kwa sababu ya corona. Wachezaji wengi wa nchi nyingi walikuwa wanakuja wakitoka wakishamaliza michezo yao washatoka, na saa zingine ile kabla uwapate wakuje uweze kuwa hauna muda mrefu sana ya kukaa nao, kwa sababu wanasema lazima kuwe na social distance, lazima uache wachezaji upate wachezaji saa zile wametulia, ili uweze kuwapatia mipango yako. So katika hiyo process yote niliweza kuendelea vizuri. Nilikuwa nafikiria kama naweza kumaliza top 4, kwa sababu top 4 ndo walikuwa wanachaguliwa automatically. Lakini sikuweza kumaliza hapo, but nilikuwa nimepata kukutana na wachezaji wengi kutoka nchi tofauti tofauti na kuweza kuona kama walikuwa na tunaendelea vizuri na wanaweza kusikia na kuelewa kama mimi kuwa mchezaji najua shida zetu pale ziko, na bado tunaendelea kuona tutawasaidia vipi wachezaji wote ili tuendelee tusiwaache peke yao, tuendelee kujua kuna sauti ya mchezaji kwa kila kitu tunafanya.
Wewe ni mwanaspoti ambaye umefanikiwa sana hapa nchini Kenya na ulimwenguni katika mchezo wa raga, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa sana, ambaye umestaafu sasa lakini huduma zako zinahitajika. Hii nafasi ina maana gani kwa Kenya, hasa kwa Kenya ambao wanariadha ambao ama wanachezaji ama wanaspoti ambao hawajui haki zao, wanaspoti ambao wanapokumbwa na changamoto hawajui wakimbilie nani? Ina maana gani kwao? Wajua, kwa sahi tunaanza kusema wachezaji wote walio katika federation zao, kazi yote inaanzia kwa federations, waweze wachezaji waanze kuongea kutoka hapo. Kama iwezekani, kuna hiyo ofisi kubwa ya Athletes Commission yenye iko hapo, hiyo commission pia wanaweza kuja na tuweze kuangalia issues around career, nini inaendelea post career. Pia imekuwa kitu ya maana sana, wachezaji wengi wanaenda wanamaliza career zao na hawezi kujua wanaendelea wapi. So hiyo yote huwa tuko na workshop na seminars za kuweza kuwaita na kuwaambia hivi ndio unaanza kufikiria ukicheza ukiritaya, na ni kazi yaishi, so inazidi kuendelea. So tunatumai kwa katika na hii post tazidi kuendelea kufanya hiyo kazi, ili wachezaji wazidi kujua kuwa aware of their rights and responsibilities. Asante sana, lakini swali langu la mwisho, umeridhika na matokeo ya Tokyo Japan? Tumefurahia sana matokeo ya Tokyo Japan. Tumeangalia michezo katika circumstances ya jazoea. COVID imeweza kufungia wachezaji wengi kwa mwaka mmoja na nusu. Wachezaji ndio wameanza kurudi. So Olimpiki ilielekea vizuri. Na tunatumai tukiendelea mbele. Sasa hivi tumeona hii ni kitu lazima tuishi nayo. Wachezaji watafika kwa michezo kama kwa akili tayari, wako tayari, wako mentally prepared, na physically wameweza kufanya kazi training vizuri sana, ndio waendelee kutoa matokeo mazuri, but kwa for Tokyo it went very well. Nashukuru sana Humphrey Kayange, asante sana, kila laheri katika nafasi yako ambayo mpya umechaguliwa. Asante sana. Mimi ni Jeff Mogire kutoka hapa angatua za JKIA ama angatua ya JKIA. Asante sana Jeff Mogire. Sasa tumefahamu kinaga ubaga kuhusiana na huyu bwana aliyeteuliwa katika ile kamati ya Olimpiki, atakuwa anawakilisha mahitaji ama masuala yote yanayohusu wanariadha kote barani Afrika. Ama kwa hakika ni choki kubwa sana kwake huyu bwana Humphrey Kayange. Na sasa tuangazie mashindano haya ya chipukizo sozidi umri wa miaka 14.